Haji Sunday Manara alimaarufu Msukule. Tarehe 25 tuna game na nyinyi Msukule FC. Hivi wachezaji wangapi unaogopa pale Simba? Wachezaji 6. Endapo utasikia Peter Banda ameanza kikosi cha kwanza, mutacheza? Tumesema hatuchezi. Na endapo utasikia Kanuti na Pepe Sako wameanza kikosi cha kwanza, mutacheza? Tumesema hatuchezi. Na ikitokea washabiki wa Simba wameingia kwa wingi uwanjani kuliko washabiki wa Msukule FC, mutacheza? Hatuchezi. Unasemaje Msukule? Hatuchezi. Unaloesha. Unaloesha. Oh,